upendo, upendo. Nilifunzwa upendo ni ndani yake, na bado ni nje ya kanisa. Nilifunzwa upendo ni ndani ya, lakini nimekuta wizi, urozi, chuki, vyote ni ndani ya kanisa. Upendo uko wapi? Upendo uko wapi? Upendo uko wapi ndani ya kanisa? Tafuta sifa zao, hawajui upendo ni nini. Haujisifu na upendo, sio chuki.